Shoga yangu muone Hamza katoka msikitini. Ila Hamza, ngoja akusikie mwenyewe. Unamjua kwani? Anaitwa Yombo. Kiufupi usitaki kumjua sana, ngoja afike mbali. Ni shehe tu mtu wa mawaidha. Nimeshakwambia ngoja afike mbali. Ndo jina yake nani? Anaitwa Yombo, nimekwambia subiri afike mbali. Niko atafuta shehe. Shehe Yombo. Shoga. Haya. Samahani nakuomba mara moja mzee wangu. Samahani babangu, mzee wangu nakuomba mara moja. Unachokitafuta kinakuja na boda. Habarini za jioni. Shoga yangu ameniambia wewe ni shehe. Nikasema nikupe kazi samahani, lakini mwanangu anatoka 40. Kwa hiyo nitaka uje nipigie kisomo. Pia mwanangu ana shida, anashtuka sana usiku, silali. Na nitaka pia umfanyie dua. Yaani kiufupi, labda tufupishe tu kiufupi. Dada yangu, mimi mwenyewe nashtuka usiku nahisi mwanao haingii ndani. Nashtukaga mpaka nagusa panga boy. Aliyekwambia mimi ni shehe muulize vizuri. Kama hela yako haina pa kwenda, nipe tu nikufanyie dua, ndo sadaka zenyewe. Nitakufanyia dua naijua mimi, nitawachanganyia lugha Kiarabu, Kireno, Kigiriki, Kituruki nikiwachanganyia. Mbona amwamki kwenye turubai? Ila ndo mtoto tutamwacha na majini. Maana sio kwa lugha hiyo nitakayo inena. Na huo ni mshtuko wa maisha. Kumbuka maisha yangu nikiyakumbuka ndotoni nashtuka. Sawa, asante, nitatafuta shehe mwingine. Sawa. Afu babako halingana na mimi. Hapana, yeye ni mkubwa. Tuko watoto 15. Yaani timu nzima na sabu. Sasa huyo ndo akumuita mzee. Kashafi hatua matunda ya kizazi mpaka uzazi umeziba. Mimi hata mtoto akupasua kiswaswadu sina. Kwa hiyo kuwa na adabu. Tusiharibiane mfungo. Sawa babangu, nimekuelewa. Mimi tena babako. Hapana kaka, kwa heri kaka. Kwa heri. Kwa heri, mwisho wa kujuana. Nilikuwepo. Haya, mzigo wako umeshafika na boda, mlipe aondoke. Ukapumzike shoga yangu. Kesho kimwona sijui kama utamsalimia tena. Kuna viumbe ila hiki.